mnasikia mtu anaitwa Juma, mara mnasikia anaitwa Maresi. Ni kweli? Huyo ni mtu mmoja. Kwa mila na desturi ya hapa, mtu huwa na majina mawili. Yenendelevo kocha. Na mwene veide? Sasa yeye wakati alizaliwa, mamake ni tofauti na mimi. Mimi ni mtoto wa Mkikuyu na yeye ni mtoto wa Maragoli. Baba alisema ataita mimi kwa Tenge, na akaita mtoto wake huyo mwingine nani? Mchuma. Mwili. Hiyo Juma mnasikia ni nini? Mchuma. Sasa leo ndio swali hili ndio cha nabadilisha rju Juma. Na hii jina Maresi, watu wanakuaga na jina ya Evo Hoja. Maresi si ni jina ya Kamaragoli. Aya, sasa mimi nimesema mimi sio mtoto wa Lando mkubwa. Piga iko na shingo mrefu sana, si ni kweli? Lakini kichwa inakuja. Sasa mimi nitasema mimi ndo mtoto wa Lando mkubwa. Mtoto wa Lando mkubwa ndio. Hiyo miaka yote nimesema mimi mtoto wa Lando mkubwa, si mnajua? Kwa vile na sasa mkubwa akienda live, ndio ndio inaitwa district, eh? Na kirudi sunarudi pale. Sasa mtoto wa Lando mtajaribu kuelewa kwamba anaishi Amerika zaidi ya miaka. Alienda 1981. Sasa vitu za hapa juu nyingi sana. Yamesema hata ni mimi nimsimamie. Umemkubalia umenikubalia nimsimamie? Acha basi na sasa akienda kukaa simtasema sasa kuvera kwa huko kwa Saudi. Embe mwezi. Sasa, nisikizeni tafadhali tumechelewa. Nyamazeni tafadhali tumechelewa, hata tumechelewa. Mimi naitwa Atenge wa Lando. Na huyu ameongea mnasikia anaitwa Mchuma wa Lando. Watoto wa mama mmoja alikuwa mmoja anaitwa Mchuma na mwingine anaitwa kwa Atenge, si kweli? Sasa kitu nikasema kwamba mimi niko kwa university ya maisha. Na wale waligraduate darasa ya kwanza wakina mababu nilienda matanga yao, si ni kweli? Na sasa mababu wameenda matanga yao kwa family ya Katinga wamefanya nini? Sasa mimi nilishughulikia hao watu na watoto wangu, sasa siku yangu ifika simu nishughulikie.